Ombi letu ni kwamba mwaka wa 2022 ukifika, tutoke kwa enzi yake, tuende kwa enzi nyingine, tena kwa utulivu, kwa njia ya kidemokrasia, na kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tunataka. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kuna amani na biashara zinanunuliwa ili tuwe na amani na pesa mfukoni. Hatutaki kusikia tu kwamba kuna amani alafu watu waseme uchumi uko sawa lakini hauna pesa mfukoni. Geji ya kujua kama uchumi uko sawa ni kama mama atafungua mfuko wake apate kuna pesa yake. Kijana akifungua akiweka mkono kwa mfuko apate ana haki yake. Hiyo ndio geji ya kujua kwamba uchumi unaanza kuwa bora. Kwa hivyo watu wamekuwa wakizungumza sana kusema iko model hii, model hii, model hii. Mimi nataka niseme hakuna haja ya model. Model ni kama uko kwa classroom unafunza maprofesa, unatoa model na theory. Kila watu wanataka kujua kama kuna deni tutalipa deni namna gani. Kama kuna ushuru tutafanya nini huo ushuru upunguke. Kama kuna school fees tutafanyaje kila mtu apate haki yake kwa hiyo shule. Mwalimu apate. Kama kuna zile pending bills tuulize tutafanya namna gani pending bills za wale wamefanya kazi kwa serikali walipwe ili nao waajiri wengine. Hiyo ndio njia ya kusema tutainua uchumi. Lakini hii mambo mengine watu wanasema model, leta model hii, model hii. Model hakuna mambo ya model sasa. Let us identify, diagnose the issue, and then have proper policy interventions on that issue, na turekebishe na tusonge mbele.